ODM oye! ODM mambo! Mukongangari kinoma! Tusalimiane kwa mkono namna hii. Kwanza, kabla niseme kitu, nataka niwaulize wana Homa Bay, munapokea salamu za Raila Amolo Odinga? Mimi nataka nikirudi Nairobi, nimwambie nimekuja Homa Bay, na wana Homa Bay wamesema wao ni wana ODM. Tumekubaliana hiyo? Wala nasema wana ODM wenue mkono namna hii kule nyuma. Very good. Mimi nimekuja hapa na ujumbe mchache. Ujumbe wa kwanza ni kusema chama ya ODM, chama iko imara. Tumeelewana hapo? Chama iko nini? Imara. Chama iko na nini? Na umoja. Tumeelewana? Chama niko na nini? Na mpango. Mimi nimekuja Homa Bay kuanzia leo, nataka niwaambie. Na kama mtu ako na kitabu aandike hii. Mwaka wa 2027 serikali itaundwa na chama cha ODM. Tumeelewa na hiyo? Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya nini? ODM. Na mimi nawaambia wametuibia miaka mingi sana. Lakini leo safari hii tunaapa mbele wananchi kwamba 2027 tutaunda serikali, hakuna atakayetuibia, hakuna atakayetupanga, sisi ndio tutapanga wao safari hii. Tumeelewana? Mimi nataka niwaambie kuna watu wanafikiria ODM inafaa ikae opposition tu. Haiwezekani. Safari hii meli imeng'oa nanga. Leo tumeanza Homa Bay, tutembea Kenya mzima, tutengeneze kura yetu, chama chetu 2027, serikali ya Kenya ni serikali ya ODM. Tumeelewana? Wale ambao wanakubaliana mimi serikali ni ya ODM wainue mkono namna hii, pande hii. Mimi nataka niseme safari hii wakituletea noma, sisi tutawaletea noma mbaya sana. Wakileta mbaya, tutaleta nini? Mbaya sana. So wakileta noma, tutaleta nini? Kama ni mbaya. Mimi nataka nimwambie baba, kuna watu walituma picture juzi. Watu wachache atunatembea Homa Bay wakiimba siasa ya chama chengine. Muliona hiyo? Chama ya kufilisika. Chama ambaye sisi tunaitoa katika serikali, chama ya ODM inatoa watu katika serikali mwaka wa 2027. Sina mna hiyo? Nimeuliza hapa Gladys, hii serikali ilikuletea fertilizer? Ameniambia wameleta kokoto na mchanga. Hiyo tunataka sisi hiyo. Sasa mnatupa ruhusa kama wanachama wa ODM, safari iendelee paka mwisho wa 2027. Tumekubaliana? Ya mwisho, mimi nataka kila mwanamfuasi ama mwanachama wa ODM, tafadhali beba sara ya chama, sera ya chama kwa kichwa chako, moyo wako, mawazo wako, ulimi wako, stori zako. Kila ukiongea mambo ni ODM. Kila ukiongea mambo ni nini? ODM. Ndio siku ikifika. Safari ile walianza mapema, lakini safari sisi tumeanza nini? Sasa mimi hapa Homa Bay, upande wangu wa kushoto niko na Moses Kajwanga, upande huu niko na mama mwenyewe Ngangari Glado, Gladys Wanga, na wajumbe wale. Wewe utaniambia nini wewe? Kuna mtu ataniambia kitu? Tumekubaliana? So nataka nimalize nikisema, tukirudi Nairobi tuambie baba nini? Chama ni nionesheni kwa mkono namna hii. Mungu awabariki, asanteni sana. Lakini ngoja, wewe DJ ungefaa upige la nyimbo moja tu tradiki nyundo. Huyu DJ vipi anaharibu huyu?